أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Mominin Allah awe msaidizi wake anasema, leo kuhusiana na khulafai rashidin nitaanza na kumbukumbu za Hazrat Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Hazrat Ali bin Abu Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim, jina la baba yake lilikuwa Abde Manaf ambaye kunia yake ilikuwa Abu Talib. Jina la mama yake lilikuwa Fatuma binti Asad bin Hashim. Yeye alikuwa amezaliwa miaka 10 kabla ya unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhusiana na maumbile ya Hazrat Ali inasemwa kwamba yeye alikuwa na kimo cha wastani na macho meusi. Mwili wake ulikuwa mnene na alikuwa na mabega mapana. Mama ya Hazrat Ali kwa munasaba wa jina la babake alikuwa amempatia jina la Asad. Hazrat Ali alipozaliwa Abu Talib hakuwa nyumbani. Abu Talib aliporejea, yeye badala ya Asad akampatia jina la Ali. Hazrat Ali alikuwa na ndugu watatu na dada wawili. Ndugu zake ni Talib, Akil, Jafar na dada zake ni Umme Hani na Umme Jumana. Wengine wote walikubali Islam isipokuwa Talib na Jumana. Kunia ya Hazrat Ali ilikuwa Abul Hasan, Abu Sabtain na Abu Turab. Sawa na riwaya ya Sahih Bukhari, Suhail bin Saad anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja nyumbani kwa Hazrat Fatuma na akamkuta Hazrat Ali hayupo nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, binamu yako yuko wapi? Hazrat Fatuma akasema, kulitokea jambo fulani kati yangu na yake, naye akawa amenikasirikia na kwenda nje, hata hakupumzika nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtu fulani, angalia Ali yuko wapi? Ye akaada na akasema, ya Rasulullah, amelala miskitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda miskitini. Hazrat Ali alikuwa akipumzika miskitini na shuka yake ilikuwa imejiachia kidogo kutoka ubavuni ambao ulikuwa umeshika vumbi kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipangusa vumbi na akasema, inuka ewe Abu Turab, inuka ewe Abu Turab. Kuanzia siku ile Hazrat Ali akaanza kuitwa kwa jina la Abu Turab kama kunia yake.
hat ali kwa namna gani na kwa njia gani alikuja chini ya malezi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. kuhusiana na hilo inasemwa ya kwamba mujahid bin jabar abul hujaj anasimulia kwamba shida kubwa iliyotokea kwa quraish ikawa sababu ya kumletea hat ali neema, kheri na baraka. hata abu talib alikuwa na watoto wengi, hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia baba yake mdogo hat abbas ambaye katika banu hashim alikuwa tajiri zaidi kwamba ewe abbas, ndugu yako abu talib ana watoto wengi na ukame utokeao, hali ya watu ipo mbele yako, wewe uende pamoja nami ili tumpunguzie kidogo mzigo wake. mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kutoka watoto wake mmoja namchukua mimi na mmoja umchukue wewe, na hivyo tutakuwa tumemsaidia hat abu talib. hat abbas akasema sawa. wote wakamjia hat abu talib na wakasema kwamba tunapenda kupunguza mzigo wako hadi hali hii iwaondoke watu walio nayo, yani ukame. hat abu talib akasema mwacheni akil abaki kwangu na wengine mnaweza kuangalia. hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam akashika mkono hat ali na akamchukua, na hat abbas akamchukua jafar. hat ali akaishi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mwenyezi mungu akamjalia mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake. kisha hat ali akamkubali na akamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam na akamsidikisha. na hat jafar akaishi kwa hat abbas hadi naye pia akakubali islam. na hat abbas akamtelekeza jafar. hiyo ni riwaya ya tarikh tabri. na Mirza Bashir Ahmad saheb akieleza habari hiyo anasema hivi: abu talib alikuwa mtu mwenye heshima, lakini alikuwa maskini na alikuwa akijikimu kwa shida, hasa katika siku zile ambapo ukame ulipokuwa ukitokea Makka. siku zake zilikuwa na shida sana. mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona uchungu wa baba yake mdogo, siku moja akamwambia baba mdogo mwingine aitwaye abbas ya kwamba baba mdogo, ndugu yako ana hali mbaya ya kiuchumi. itakuwa vizuri sana ikiwa katika watoto wake mmoja umchukue wewe na umlee na mmoja ni mlee mimi. abbas akaafikiana naye, kisha wote wakamwendea abu talib na wakamwomba kwa ombi hilo. ye alikuwa akimpenda akil, yani abu talib alikuwa akimpenda akil zaidi kuliko watoto wengine. akasema mwacheni akil aishi kwangu na wengine mnaweza kwenda nao. hivyo abbas akaenda na jafar na mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua ali. wakati huo umri wa ali radhiallahu anhu ulikuwa takriban miaka 6 au 7. baadaye kwa muda wote hat ali akaishi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. jinsi hat ali radhiallahu anhu alivyokubali islam, ibn ishaka ameeleza riwaya moja kwamba hat ali bin abu talib alikuja baada ya siku moja ya kusilimu kwa hat khadija radhiallahu anha, na alipokuwa ameswali pamoja naye. msimuliaji anasema kwamba hat ali akawaona mtume sallallahu alaihi wasallam na hat khadija wakisali. hapo akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe muhammad, hii ni nini? mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni dini ya allah ambayo ameichagua kwa ajili yake na amewatuma manabii pamoja nayo. basi na kuita kwa allah na ibada yake na ukatae lat na uzza. hat ali akasema sijawahi kusikia habari kama hiyo kabla ya leo, hivyo siwezi kutoa rai yoyote hadi nimweleze abu talib. mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda hiyo kwamba kabla ya yeye kutangaza kuhusu utume wake siri hiyo ifichuliwe.
hivyo akamwambia Hazrat Ali akisema kwamba ewe Ali, endapo hukubali islam usikubali, lakini acha hiyo ibaki kama siri. Hazrat Ali akaupitisha usiku huo, kisha Mwenyezi Mungu akamwongoza na asubuhi ijayo akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ewe Muhammad, usiku ulikuwa umenieleza nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba toa shahada ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, yeye ni mmoja, hakuna mshirika wake, na ukatae Lat na Uzza na ujiepushe na washirika wa Allah. Hazrat Ali akafanya hivyo, akakubali Islam. Hazrat Ali kwa sababu ya hofu ya Abu Talib alikuwa akimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujificha, naye hakutangaza kuhusu Islam yake ijapokuwa alikuwa akiishi kwake. Riwaya zinasema hivi, na hiyo ni riwaya ya Usudul Ghaba. baada ya Khadija radhiyallahu anha aliyetangulia kuamini alikuwa Hazrat Ali. wakati huo umri wake ulikuwa miaka 13. katika riwaya zingine umri wake umeelezwa miaka 15, 16 na 18 pia. wanahistoria wamejadiliana swala hili kwamba katika wanaume ni nani aliyetangulia kusilimu, Hazrat Abubakar au Hazrat Ali au Hazrat. wengine wanasema kwamba katika watoto alikuwa Hazrat Ali, na katika watu wazima Hazrat Abubakar alisilimu, na katika watumwa Hazrat aliamini. kuhusiana na hilo Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saheb pia ameeleza rai yake. Anasema kwamba wanahistoria wamehitilafiana kuhusu mtu aliyekuwa ametangulia kusilimu katika wanaume baada ya Khadija. wengine wanataja jina la Hazrat Abubakar Abdullah bin Abi Qahafa, na wengine wanamtaja Hazrat Ali ambaye wakati huo umri wake ulikuwa miaka 10 tu, na wengine wanasema kuhusu mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwaye Hazrat bin Harisa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwacha huru. lakini katika rai yangu ubishi huu ni bure tu. Hazrat Ali na Hazrat bin Harisa walikuwa watu wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wakiishi kwake kama watoto wake. hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na wao wakaamini tayari, bali labda hawakuwa na haja ya kutamka lolote, hivyo hakuna haja ya kuyataja majina yao. yani hiyo haileti tofauti, ni jambo moja tu, na walikuwa hawahitaji waseme kwa matamshi. lakini anayebaki ni Hazrat Abubakar radhiyallahu anhu ambaye ni mtu wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyetangulia katika iman. Hazrat Musleh Maud radhiyallahu ta'ala anhu anasema Hazrat Musa alayhi wasallam alipomwomba Mungu kwamba ajaaliwe msaidizi mmoja, alikuwa amejaaliwa. lakini angalieni shani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye akajaaliwa msaidizi pasipo kuomba. hapo Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu amemzungumzia Hazrat Khadija radhiyallahu anha, na anasema kwamba Hazrat Khadija alikuwa msaidizi wake. anasema angalieni shani ya Mungu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaaliwa msaidizi pasipo kuomba. yani mke wake ambaye alikuwa akimpenda sana akawa wa kwanza kumwamini, kwani kila mtu anakuwa na dini na itikadi yake na hakuna awezaye kumlazimisha kuikubali dini. hivyo ilikuwa ikiwezekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomweleza Khadija radhiyallahu anha kuhusu wahi wa kwanza wa Allah, yeye asingemuunga mkono na angesema kwamba ngoja nifikiri kwanza halafu nitatoa uamuzi wangu. lakini hapana, Khadija radhiyallahu anha akasadikisha dai lake bila kusita hata kidogo, na wasiwasi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inawezekana Khadija asiniamini ikatoweka, na Khadija akawa wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. wakati huo Mwenyezi Mungu akiketi juu ya arshi alikuwa akisema alaisallahu bikafin abda, yani ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ulikuwa ukimpenda Khadija na ukawa na fikra hii kwamba Khadija asije akakuacha, na ukawa na wasiwasi kwamba Khadija ataniamini au la. lakini je, tumekutimizia haja yako au la?
kisha musleh maud raziallahu anhu anasema kwamba baada yake pale ambapo mambo ya wahyi wa mungu yalipoongelewa nyumbani kwake, hapo zaid bin harisa mtumwa aliyekuwa akiishi katika nyumba yake akasogea mbele na akasema, ya rasulallah, mimi nakuamini. kisha ali ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 11 na alikuwa mtoto mdogo na akisimama karibu na mlango alikuwa akiwasikiliza, yeye aliposikia kwamba ujumbe wa mungu umefika, basi ali huyo aliyekuwa mtoto hodari, ali aliyekuwa na wema moyoni mwake, ali ambaye hisia zake za wema zilikuwa zikichemka lakini hazikuweza kukua, ali ambaye hisia zake zilikuwa juu sana lakini zilikuwa bado zimefichika kifuani mwake, na ali ambaye mwenyezi mungu alikuwa amemjalia sifa ya kupokelewa lakini alikuwa bado hakupata nafasi. Yeye alipoona kwamba sasa muda wa kudhihiri hisia zangu umefika, alipoona kwamba wakati wa kukua hisia zangu umewadia, yeye alipoona kwamba sasa mungu ananiita upande wake, basi mtoto huyo ali akiwa na kifua chake kilichojaa ujungu, akiwa na haya, akasonga mbele na akasema, ya rasulallah, jambo ambalo shangazi yangu ameliamini na jambo aliloliamini zaid, mimi pia naliamini. Imeandikwa katika historia ya Tabri kwamba wakati wa sala ukiwadia, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea milima ya Makka, na hata Ali pia kwa kujificha kutoka Abu Talib na kutoka baba wadogo wengine wa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatana naye. Kisha walikuwa wakisali huko na jioni walikuwa wakirejea nyumbani. Zoezi hilo likaendelea. Kisha siku moja Abu Talib akawaona wote wawili wakiswali sala na akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba, ewe mpwa wangu, hiyo ni dini gani ambayo naona unaifuata? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe baba mdogo, hii ni dini ya Allah na ni dini ya malaika wake na ni dini ya mitume wake na ni dini ya baba yetu Ibrahim. Kisha akasema kwamba Mwenyezi Mungu amenituma na dini hiyo kwa ajili ya watu, na ewe baba mdogo, wewe una haki zaidi kwamba nikunasihi kwa jambo hili na nikuite kwenye mwongozo huo, na wewe unahitajika kunikubali na kunisaidia. Au alisema jambo kama hilo. Hapo Abu Talib akasema kwamba, ewe mpwa wangu, mimi sina uwezo wa kuacha dini ya mababu zangu, lakini naapa kwa Allah, maadamu niko hai, wewe hutapata shida yoyote. Mirza Bashir Ahmad Sahib ameeleza tukio hili kama hivi. Safari moja mtume sallallahu alaihi wasallam na Hazrat Ali walikuwa wakisali katika pango fulani la Makka. Ndipo ghafla tu Abu Talib akapita karibu nao. Abu Talib hadi wakati ule alikuwa hajui chochote kuhusu Islam, hivyo akasimama na akaendelea kuona manzari haya kwa mshangao mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza sala, yeye akamuuliza akisema kwamba, mpwa wangu, hiyo ni dini gani uliyoichagua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baba mdogo, hiyo ni dini ya Allah na ni dini ya Ibrahim. Na akamuita Abu Talib katika Islam, lakini Abu Talib akakwepa kwa kusema kwamba, mimi siwezi kuacha dini ya mababu zangu. Lakini akaelekea kwa mwana wake Hazrat Ali na akasema kwamba, ewe mwanangu, wewe umsaidie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani nina imani kwamba yeye hatakuamuru isipokuwa wema tu. Sawa na amri ya Allah, jinsi mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo waonya jamaa zake, habari zake zinapatikana hivi. Hazrat Bara bin Azib anasema ya kwamba aya isemayo wa anzir ashiratakal akrabin ilipomteremkia mtume sallallahu alaihi wasallam, yani uwaonye familia na jamaa zako, wa anzir ashiratakal akrabin,
wewe uwaonye familia na jamaa zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Ali, niandalie chakula kama saa moja na nyama ya mbuzi. Katika riwaya nyingine badala ya neno la saa, neno la mud limetumika. Saa moja inakuwa na mud 4, yani kilo 2.5, na hapo pia imeandikwa kwamba saa ya watu wa Kufa na Iraq inakuwa na mud 8, yani kilo 4 au 4.5. Lakini kwa vyote vile kiasi kidogo tu, iwe kilo 2.5 au kilo 4. Shabaha ilikuwa kuwaalika watu wa familia katika zifa, na kwa ajili yake akasema kwamba chakula kiandaliwe kwa ajili yake, na niandalie bakuli moja kubwa ya maziwa, kisha uwakusanye watu wa Abdul Muttalib. Hat Ali anasema nikafanya hivyo na wote wakakusanyika. Takriban walikuwa watu 40, na baba zake wadogo akina Abu Talib, Hamza, Abbas na Abu Lahab pia walikuwepo. Nikaweka mbele yao chombo kilichokuwa na chakula, kisha mtume akachukua kipande cha nyama na akakikata kidogo na meno yake, kisha akakisambaza pembezoni mwa bakuli ili ipate baraka, na akasema, kwa jina la Allah kuleni. Watu wakala hadi wakashiba vizuri, na hapa kwa Allah nilichokuwa nimeweka mbele yao kilitosha kwa mtu mmoja tu, lakini kwa baraka za mtume wote wakashiba. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, uwanyweshe watu. Hivyo nikaja na bakuli ya maziwa na wote wakanywa hadi wakashiba, na hapa kwa Allah mtu mmoja tu angeweza kunywa yote. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekea ili aongee nao, lakini Abu Lahab akaanza kuongea kwa haraka na akasema, hebu angalieni ndugu yenu jinsi alivyofanya uchawi juu yenu. Kisha watu hawa wakatawanika na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuongea nao. Siku ijayo mtume akasema, ewe Ali, tayarisha chakula na vinywaji kama ulivyokuwa umetayarisha jana. Nikafanya hivyo, kisha nikawakusanya watu wote, na mtume sasa akafanya kama alivyokuwa amefanya jana, yani akatia baraka zake katika chakula. Kisha wao wakala na wakanywa hadi wakashiba vizuri. Kisha mtume akasema, eni Banu Abdul Muttalib, simjui kijana wa Uarabuni aliyewaletea kaumu yake jambo bora zaidi kuliko jambo langu ambalo nimeleta kwa ajili yenu. Nimewaleteni swala la dini, nimewaleteni swala la dunia na akhira. Kisha akasema, ni nani mwenye kunisaidia kwa hilo? Hatali anasema wote wakakaa kimya, nami nikasema, ya Rasulullah, mimi licha ya kuwa na umri mdogo katika hawa wote, lakini mimi nitakusaidia. Mirza Bashir Ahmad Sahib akieleza habari hii ameandika katika Sirat Khataman Nabiyyin. Anasema mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali ya kwamba fanya maandalizi ya zifa na ualike Banu Abdul Muttalib, ili kwa kupitia sherehe hiyo mimi niweze kuwafikishia ujumbe wa Allah. Hivyo Hazrat Ali akaandaa chakula, na mtume sallallahu alaihi wasallam akawaalika jamaa zake wote walio karibu, ambao takriban walikuwa watu 40. Walipomaliza kula, mtume sallallahu alaihi wasallam akapenda kutoa hutuba, lakini Abu Lahab mwenye bahati mbaya akanena katikati na watu wote wakatawanika. Hapo mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hazrat Ali kwamba nafasi hiyo imeenda bure, hivyo uandae chakula tena. Kisha jamaa zake wakakusanyika, na mtume sallallahu alaihi wasallam akawahutubia hivi kwamba, ewe Banu Abdul Muttalib, angalieni nimewaleteni jambo bora ambalo hakuna mtu aliyelileta kwa watu wake. Mimi nawaiteni kwa Allah. Ikiwa mtakubali jambo langu, basi mtafanywa kuwa warithi wa neema za dunia na akhira. Sasa niambieni, katika kazi hiyo nani atakuwa msaidizi wangu? Wote wakakaa kimya, na ukimya ulikuwa ukitawala kote kote. Ndipo ghafla akainuka mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 13, ambaye maji yalikuwa yakitiririka machoni mwake, na akanena hivi, ijapokuwa mimi ni dhaifu katika wote na ni mdogo kuliko wote, lakini nipo pamoja nawe. Sauti hiyo ilikuwa ya Hazrat Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasikia maneno yake na akaelekea kwa jamaa zake na akasema, ikiwa mnatambua basi mumsikilize mtoto huyo na mulikubali.
wahudhuri yao walipoona manzari haya, badala ya kupata somo wakaanza kucheka na kutania. Ndipo Abu Lahab akamwambia kaka yake Abu Talib kwamba ebu angalia, Muhammad anakuamrisha sasa kwamba wewe umtii mwanao. Kisha watu hawa wakifanya istihzai ya Islam na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaondoka. Musleh Maud radhiyallahu anhu analieleza tukio hili kama hivi. Hiki ni kisa cha Hazrat Ali. Alikuwa na umri wa miaka 11. Huzur anasema kwamba watoto watege masikio. Aliposimama kwa ajili ya kuihami dini, wahi ulipomteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akawaalika viongozi wakubwa wa Makka katika zifa na akawalisha chakula. Kisha akainuka na akasema, napenda kusema kuhusu madai yangu. Hapo wote wakainuka na wakamkimbia. Hazrat Ali akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema kwamba ewe ndugu yangu, hiyo umefanya nini? Unajua kwamba hawa ni watu wapendao dunia, hivyo ungewasikilizisha kwanza kisha ungewalisha. Watu hawa wasio na imani wamekula na wamekimbia, kwani wana njaa ya chakula tu. Ikiwa ungewasikilizisha kwanza, hata kama ungeongea kwa masaa mawili, wangeendelea kubaki, kisha ungewalisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia tena na akawaalika kwenye chakula, lakini safari hii akawahutubia kidogo kisha akawalisha. Kisha akasimama na akasema kwamba enyi watu, nimewaambieni mambo ya Mungu. Je, yupo mmoja wenu ambaye atanisaidia katika kazi hii? Watu wote wakubwa wa Makka wakaendelea kuketi isipokuwa akasimama Hazrat Ali na akasema, ewe mwana wa baba mdogo, nipo mimi nitakusaidia. Mtume akafikiri kwamba huyo ni mtoto, hivyo akasimama tena na akasema, enyi watu, je, yupo kati yenu atakayenisaidia? Lakini wazee wote wakakaa kimya, na mtoto huyu mwenye umri wa miaka 11 akainuka na akasema, ewe mwana wa baba yangu mdogo, mimi nitakusaidia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelewa kwamba kwa Mungu mtoto huyo ndiye kijana hasa, na wazee wengine ni kama watoto na hawana nguvu yoyote, na mtoto huyo ndiye mwenye akili. Hivyo akakubali ombi lake. Kisha Ali huyo akaendelea kubaki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mwisho, na baadaye akawa khalifa wake na akaweka msingi wa dini. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu akawajalia vizazi vyake wawe wema, na maimamu 12 wakazaliwa katika vizazi vyake. Musleh Maud radhiyallahu anhu sehemu moja akieleza habari za Ali anasema, Ali aliposilimu alikuwa mtoto, lakini hata hivyo alikuwa ameamini, akielewa kwamba kwa ajili ya Islam atalazimika kuvumilia shida za aina zote. Alikuwa mtoto, lakini alipokubali Islam akawa tayari kwa ajili ya kujitolea kila kitu kwa ajili yake, kwa ajili ya Islam hadi uhai wake. Hadithi zinasema kwamba katika siku za mwanzo za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa zifa na akawaita Banu Abdul Muttalib katika zifa hiyo ili awafikishie ujumbe wa Mungu. Hivyo jamaa zake wengi wakashiriki katika zifa hiyo. Watu walipomaliza chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na akapenda kuwahutubia, lakini Abu Lahab akawatawanisha wote, nao bila kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakarejea nyumbani. Mtume akashangaa sana, akifikiri kwamba hawa ni watu wa namna gani ambao kula wamekula lakini hawakunisikiliza. Lakini hakukata tamaa, bali akamwambia Ali kwamba awaandalie chakula kwa mara nyingine tena. Hivyo wote wakaalikwa tena kwenye chakula. Walipomaliza kula na wakashiba vizuri, ndipo Mtume sasa akainuka na akasema kwamba angalieni, Mwenyezi Mungu amewafanyeni ihsani kubwa kwamba amemtuma nabii wa kati yenu. Mimi nawaiteni upande wa Allah. Ikiwa mtaitikia wito wangu, mtafanywa kuwa warithi wa neema za dini na za dunia. Je, yupo mmoja wenu ambaye katika kazi hii atakuwa msaidizi wangu? Wote kwa kusikia hayo wakakaa kimya. Lakini ghafla mtoto mmoja akainuka kutoka kona moja na akasema kwamba ijapokuwa mimi ni dhaifu kuliko wote na katika umri ni mdogo, lakini nitakusaidia.
mtoto huyo alikuwa Hazrat Ali ambaye wakati ule akatangaza kuihami Islam. Wakati wa hijra ya mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi Hazrat Ali alivyojitolea, habari zake zinapatikana hivi kwamba watu wa Makka kwa kushauriana kwa pamoja walipopanga mpango wa kuivamia nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kuumua au kumteka, ndipo kutokana na wahi wa Mungu mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kuhusu mpango huo wa maadui. Mwenyezi Mungu akamruhusu kuhamia Madina, naye akajiandaa kwa ajili yake na akamwambia Ali kwamba usiku huu yeye alale juu ya kitanda chake. Hazrat Ali akajifunika shuka nyekundu ya kihazrmi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na akaupitisha usiku, shuka aliyokuwa akiitumia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kundi la washirikina lililokuwa likimchungulia mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa asubuhi likaingia nyumbani kwake. Hazrat Ali akainuka kutoka kitanda cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliposogea karibu wakamtambua na wakamuuliza kwamba mwenzako yuko wapi? Hazrat Ali akawajibu, mimi sijui yuko wapi. Je, nilikuwa msimamizi wake? Nini mkamwambia aondoke kutoka Maka, hivyo ye ameondoka? Washirikina wakamfokea na kumtesa, wakamkamata na kwenda naye hadi Kaaba na wakamfunga ndani kwa muda, kisha wakamwacha. Kisha kitabu kingine cha sera kinasema kwamba sawa na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali aliwarudishia watu wa Maka amana zao. Kisha baada ya siku 3 akamfikia mtume sallallahu alaihi wasallam na akaishi pamoja naye katika Quba, nyumbani kwa Kulthum bin Hidam. Tukio litokalo katika hijra, Sirat Khatam an-Nabiyyin imeandika hivi: ilikuwa usiku wa giza totoro. Quraishi waliotokana na makabila mbalimbali wakiwa na azma mbaya walikuwa wameisha izingira nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wakiisubiri asubuhi itokee au mtume sallallahu alaihi wasallam ajitokeze kutoka nyumba yake, nao wamshambulie ghafla na waamue. Amana za baadhi ya makafiri zilikuwa zimetunzwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani licha ya kumpinga vikali, watu wengi kwa sababu ya uaminifu na ukweli wake walikuwa wakiweka amana zao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha Hazrat Ali kuhusu hizi amana na akamsisitiza kwamba usiondoke Makka hadi uwe umewarudishia watu amana zao. Kisha akamwambia kwamba ewe Ali, ulale juu ya kitanda changu, na akampa moyo kwamba kwa fadhili ya Allah hutapata shida yoyote. Yeye akajilaza na mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunika na shuka yake nyekundu, kisha kwa jina la Allah akatoka nje ya nyumba yake. Wakati huo maadui walikuwepo mlangoni, lakini hawakuwa na fikra hii kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam atatoka mapema kiasi hiki. Nao walikuwa wameghafilika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katikati ya maadui hawa, nao hawakuweza kujua. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukimya lakini kwa haraka haraka alikuwa akipita mitaa ya Makka, na muda si mrefu alikuwa ametoka mbali na akaelekea kwenye pango la Thawr. Alikuwa ameshapanga mambo yote na Hazrat Abubakar, hivyo njiani akakutana naye. Pango la Thawr ambalo kwa sababu ya tukio hilo linafahamika kama makumbusho matakatifu, linapatikana kusini mwa Makka likiwa na umbali wa maili 3 na lipo juu sana ya mlima mmoja, na njia iendayo huko si rahisi. Halipo upande wa Madina, bali linapatikana katika njia iliyo upande mwingine. Kwa kufika huko, hata Abubakar akaingia ndani na akalisafisha, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani. Upande wa pili Quraish waliokuwa wakizingira nyumba yake, baada ya muda kidogo walikuwa wakichungulia ndani, na kwa kumwona Hazrat Ali
akilala juu ya kitanda chake walikuwa wakitulia, lakini asubuhi ilipotokea ndipo wakajua kwamba windo wao umewatoka. Hapo wakakimbia hapa na pale katika mitaa ya Makka, wakamtafuta katika nyumba za maswahaba, lakini hawakujua chochote. Katika hasira wakamkamata Hazrat Ali na wakampiga. Musleh Maud ameeleza habari ya kujitolea kwa Hazrat Ali kama hivi. Anasema Mtume SAW wakati wa kuondoka kutoka nyumba yake akamlaza Hazrat Ali juu ya kitanda chake. Tunasema kwamba katika zama zile haukuwa na utamaduni wa kutumia kitanda chenye miguu minne, bali hadi leo utamaduni huo haupo katika Makka. Katika baadhi ya riwaya neno la kitanda limetumika, lakini kulikuwa hakuna kitanda maalum, bali sehemu ya kulala ilikuwa ikiandaliwa. Mtume SAW wakati wa usiku akapita karibu na watu hawa. Baadhi yao wakamwona, lakini wakafikiri kwamba huyo ni mtu mwingine ambaye labda atakuwa amekuja kukutana naye na sasa anarejea. Sababu yake ndiyo hii kwamba mtume alikuwa ametoka kwa ujasiri mkubwa asiye na hofu yoyote. Wao wakaelewa kwamba mtume hawezi kutoka kwa ujasiri huo katika muda huu, hivyo lazima atakuwa mtu mwingine ambaye atakuwa amekuja kukutana naye. Kisha wakachungulia ndani ya mlango ili wajiridhishe kwamba bado yupo ndani au ametoka nje, lakini wakamkuta mtu mmoja akiwa amelala na wakazani kwamba mtu huyo ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilmuradi usiku kucha wakaendelea kuizingira nyumba yake. Kisha kwa kuona muda muafaka wakaingia ndani, au huenda walikuwa wamepata mashaka kwamba mtu huyo si mtume. Wakaondoa kitambaa kutoka uso wake, au labda uso ulikuwa wazi, ndipo wakajua kwamba huyu aliyelala ni Hazrat Ali na si mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo wakapata kujua kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaondoka tayari, na hawakupata chochote isipokuwa kushindwa vibaya. Katika sehemu nyingine Musleh Maud radhiyallahu anhu anasema Mwenyezi Mungu alimjalia Ali ili ajitolee kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanga mpango wa kutoka kwa ajili ya hijra, akamwambia Hazrat Ali kwamba ulale juu ya kitanda changu ili makafiri wakichungulia ndani wapate yakini kwamba mtu fulani amelala na wasitoke kwa ajili ya kunifuata. Wakati huo Hazrat Ali hakusema kwamba ewe mtume wa Allah, vijana wa Quraishi kwa kushika upanga mkononi wameizingira nyumba, ikiwa asubuhi wakijua kwamba wewe umeshaondoka tayari watanishambulia na kuniua. Bali kwa utulivu wote akajilaza juu ya kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunika na shuka yake. Asubuhi Quraishi wakaona kwamba badala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali ameinuka kutoka kitanda chake. Hapo wakapata hasira kali juu ya kushindwa kwao, na wakamkamata Hazrat Ali na wakampiga, lakini hawakuweza kufanikiwa, kwani ahadi za Mungu zilikuwa zimeshatimia tayari, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usalama wote alikuwa ameshatoka nje ya Makka. Wakati ule Hazrat Ali hakuwa na habari kwamba mimi kwa sababu ya kujitolea kwangu nitapata nini, isipokuwa Mungu alikuwa anajua kwamba malipo ya kujitolea kwake ni kwamba Hazrat Ali atapata heshima, bali watoto wake watapata heshima. Hivyo fadhili ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu akamfanyia ni hii kwamba ye akamjalia amwe binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhili ya pili ambayo Mungu akamjalia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akampenda sana, na kwa sababu ya mapenzi haya akamsifu mara kwa mara. Huzuri amesema kwamba nimeeleza tukio hilo moja, lakini kwa njia mbalimbali. Ni tukio moja tu, lakini ninapoeleza kwa kutumia kumbukumbu tofauti na nikieleza maelezo yake, mambo mapya pia yanajulikana. Na katika maelezo hayo niliyoyaeleza tumeweza kujua na kuelewa kuhusu hulka mbalimbali za sahaba au Hazrat Ali. Kwa mfano hapa tumeweza kujua kuhusu hulka zake, na pia tumeweza kujua jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawapenda maswahaba zake.
wakati mwingine mtu anahisi kwamba jambo moja linajirudia mara kwa mara, lakini sio hivyo, bali linakuwa na njia yake tofauti, na ndiyo maana nayaeleza yote, na ndiyo maana tumeweza kujua kuhusu Hazrat Ali. Habari zake bado zinaendelea na nitazieleza katika hutuba ijayo inshallah. wakati huu nitawazungumzia baadhi ya marehemu na nitasalisha sala ya jeneza yao. Marehemu wa kwanza ni daktari tahir mahmud saheb shahid ibn tarik mahmud saheb wa mad bolocha wilaya nankana, ambaye tarehe 20 Novemba 2020 wapinzani wa jamaat walimua shahidi baada ya sala ya Ijumaa iliyopita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa na taarifa zilizotufikia, marehemu shahidi akifuatana na baba yake Tarik Mahmud Sahib na wanafamilia wengine tarehe 20 Novemba walikusanyika nyumbani kwa baba mkubwa bwana Muhammad Hafiz Sahib. Baada ya sala ya Ijumaa takriban saa 8:30 wakatoka nje ili waelekee nyumbani, ndipo wakakutana na kijana mmoja aitwaye Mehd mwenye umri wa miaka 16 akisimama mtaani huku akishika bastola, ambaye akafyatua risasi na daktari Tahir Mahmud Sahib akafariki papo hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu shahidi alikuwa na umri wa miaka 31. Katika shambulizi hilo baba yake bwana Tarik Mahmud Sahib akiwa na umri wa miaka 55, ambaye ni katibu wa fedha na rais wa tawi wa zamani, akapata risasi kichwani na akajeruhiwa vibaya na yupo hospitalini, ilhali baba mkubwa wa marehemu mheshimiwa Said Ahmad Maksud Sahib akiwa na umri wa miaka 60, ambaye ni rais wa tawi, na mheshimiwa Tayyib Mahmud Sahib Zaim Khudamul Ahmadiyya umri wake ni miaka 26, wamejeruhiwa na wameendelea kupata matibabu. Wamenusurika, lakini baba yake marehemu bado ana hali tete. Mshambuliaji akimaliza kwa kufyatua risasi magazine 2 alikuwa akijaza tena, ndipo akakamatwa. Lakini kwa vyote vile hiyo ni njia mpya ya uadui inayotumika kwa sasa, kwamba watoto wa umri mdogo wanachochewa ili washambulie na baadaye waweze kusema mahakamani kwamba hawa ni watoto wadogo, hivyo wasipewe adhabu kubwa au wasamehewe. Hapo wameanza kutumia njia mpya, kisha wanasema kwamba sisi hatuna shida na Waahmadiyya wala hatuwadhulumu Waahmadiyya, lakini kinyume chake shahada zinaendelea kutokea na kesi mbalimbali za uongo pia zinaendelea kufanywa dhidi ya wanajamaat na maafisa mbalimbali. Mungu awajalie akili, na ikiwa hawapati akili basi Mungu awakamate mwenyewe. Katika familia ya marehemu, jumuiya ilipatikana kwa kumpitia babu yake Hakim Muhammad Ibrahim Sahib, ambaye pamoja na familia yake alikuwa akifanya bayati katika zama za ukhalifa wa pili. Wakati huu umri wake ulikuwa miaka 13. Marehemu shahidi alimaliza masomo ya FSC kutoka Islamia College Lahore, kisha mwaka 2013 akapata shahada ya udaktari kutoka Moscow, Urusi, na siku hizi alikuwa akijiandaa kwa ajili ya mtihani wa PMC. Alifanya kazi katika hospitali ya Fazil Rabwa. Marehemu alikuwa na sifa nyingi, alikuwa akipenda sana ukhalifa na alikuwa akiwaheshimu sana viongozi wa jamaat na wengine watokao markaz. Kila alipokuwa akiambiwa kuhusu kazi yoyote ya jamaat alikuwa akiwa mbele, akaitumikia jamaat kama qaid Khudamul Ahmadiyya. Mara nyingi akatoa huduma ya kuwakimbiza wagonjwa hospitalini na gari yake. Kwa ajili ya kazi ya jamaat alikuwa katika mstari wa mbele. Alikuwa na uhusiano mzuri na watu wasiokuwa wa Ahmadiyya. Watu wengi wasiokuwa wa Ahmadiyya wamekuja kuomboleza juu ya kifo chake. Familia hiyo ilikuwa ikiendelea kukabiliana na upinzani mkali tangu muda mrefu. Mwaka 1974 wapinzani walikuwa wakiteketeza duka la babu yake. Baba yake Tarik Mahmud Sahib mwaka 2006 alikuwa amepigwa na wapinzani. Siku chache kabla baba yake akatemewa mate na mpinzani mmoja katika sokoni, lakini watu hawa Ahmadiyya hawa walikuwa wakiendelea kusimama kidete. Sadakat Ahmad Sahib
mbashiri wa St Petersburg, Urusi, anaandika kwamba marehemu wakati wa masomo yake akakaa kwa muda mrefu katika Kazan, Tatarstan, na akawa daktari na kurejea Pakistan. Anasema kwamba marehemu wakati wa masomo yake aliendelea kuwa karibu sana na jamaat. Alikuwa akishiriki vizuri katika sala ya Ijumaa na michango na pia katika mipango mingine ya jamaat, ijapokuwa alikuwa akiishi bweni ambayo ilikuwa mbali sana, lakini hata hivyo alikuwa akijitahidi kuja na kushiriki katika mipango yote ya jamaat. Alikuwa akijulikana kama mwanafunzi hodari katika kundi la wanafunzi wake, ijapokuwa lugha ya masomo yake ilikuwa Kiingereza, lakini marehemu kwa shauku yake akajifunza lugha ya Kirusi na akawa mahiri katika Kazan. Pale alipokuwa akiishi bweni, alikuwa amewaambia kwamba mimi ni Ahmadiyya, na kwa sababu yake alikuwa akipata upinzani kutoka baadhi ya wanafunzi wa Pakistan ambao walikuwa wakimpinga vikali, lakini hata hivyo marehemu akipata nafasi alikuwa akiwahubiri. Mbashiri anasema nilipoenda Pakistan, marehemu akakutana nami na akaniambia kwamba huko anakuishi anapata upinzani mkali, hivyo wanataka kuhamia Rabwa na wanayo nyumba katika Rabwa. Farid Abraghemov ni mwanajumuiya Mrusi, anasema kwamba marehemu akajifunza haraka lugha ya Kirusi na alikuwa na tabia njema na hulka nzuri. Alipokuwa akitabasamu, nuru ilikuwa iking'aa kutoka uso wake. Marehemu amewaacha nyuma baba yake Mheshimiwa Tariq Mahmud Saheb, mama yake Bi Shamim Akhtar Sahiba na ndugu yake Kasim Mahmud ambaye yupo Ujerumani, na dada yake Faiza Mahmud, mke wa Nasir Ahmad wa Ujerumani. Hawa ndio walioachwa nyuma. Mungu amnyanyue marehemu katika daraja na amjalie nafasi kubwa katika Jannatul Firdaus. Awajalie waliojeruhiwa afya njema na uponyo kamili, na awaepushie shida zote. Allah aendelee kuwaneemesha na fadhili zake jamaa zake na watu walio karibu naye. Jeneza inayofuata ni ya Mheshimiwa Jamaluddin Mahmud Saheb wa Sierra Leone, ambaye alikuwa katibu mkuu wa jumuiya ya Sierra Leone. Novemba 3 kutokana na kupata mshtuko wa moyo akafariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu tangu miaka 16 alikuwa akitumikia jamaat kama katibu mkuu. Alikuwa Musi. Saidur Rahman Saheb, mbashiri mkuu, anaandika kwamba marehemu pamoja na sifa nyingi, sifa moja ilikuwa ya kuwapenda wote. Alikuwa akifanya kazi kwa hikima na kwa ikhlasi. Takriban watu 2,000 wameshiriki katika sala ya jeneza na mazishi yake. Mawaziri wawili, mkuu wa jeshi wa Sierra Leone, wabunge mbalimbali, machifu na maafisa wengi wameshiriki katika mazishi yake. Mubarak Tahir Saheb, katibu wa idara ya Nusrat Jahan, anasema marehemu alikuwa mwenye imani, mwaminifu na mwenye kuipenda jamaat na kuitumikia kwa moyo wote. Alikuwa akiitumikia jamaat kama katibu mkuu kwa muda mrefu. Pia alikuwa naib manager wa Ahmadiyya Printing Press Sierra Leone. Marehemu alitokana na nchi ya Ghana. Baba yake Mheshimiwa Ibrahim Kojo Mahmud Saheb alikuwa akitumwa Sierra Leone na Hat Maulana Nazir Ahmad Mbashir Saheb kwa ajili ya kutoa huduma ya kielimu. Mubarak Tahir Saheb anasema kwamba marehemu kwa miaka 13 akaishi kwangu katika Rokopur. Baba yake alikuwa amemwacha hapa kwa ajili ya masomo. Marehemu alikuwa mwaminifu sana na katika sala na huduma zingine za jamaat alikuwa akishiriki vizuri. Osman Tale Saheb, in charge Rakim Press Sierra Leone, anasema kwamba kabla yangu Jamaluddin Saheb alikuwa in charge wa press.
mimi nimefanya kazi pamoja naye kwa miaka 12 na katika muda huo wote hakudhihirisha kwamba mimi ni mdogo katika umri, nisiye na uzoefu mkubwa, bali muda wote akaendelea kusema kwamba wewe ni mbashiri na Khalifatul Masih amekuteua. Hivyo alikuwa akinitii katika mambo yote. Alikuwa mnyenyekevu sana, na kila alipokuwa akiambiwa kuhusu kazi fulani alikuwa anaanza kufanya mara moja na alikuwa akimaliza kwa juhudi zote. Nimejifunza mengi kutoka kwake. Alikuwa akisali tahajudi bila kukosa na sala ya jamaa pia, na alikuwa akisali kwa kujituma katika sala kwa unyenyekevu mkubwa. Alikuwa akiupenda sana ukhalifa na alikuwa akisikiliza kila hutuba ya Ijumaa kwa heshima zote. Kisha anaandika kwamba sawa na utamaduni wa Sierra Leone, Jamal Saheb akawalea watoto wengi na akawasomesha, na wengi wao wameshapata ajira nzuri na wanamkumbuka kwa upendo mkubwa. Navid Kamar Saheb Mbashiri anaandika kwamba marehemu alikuwa akishiriki vizuri katika mipango yote ya Jamaat. Alikuwa akiwatolea wazazi wake na familia yake michango ya Tahrik Jadid na Waqf Jadid. Alipokuwa akizuru kijiji chake cha Rokopur, alikuwa anakuja misikitini kwa wakati. Kikawaida kati ya maghribi na isha alikuwa akiwapa watu mafunzo ya Jamaat, na hasa alikuwa akiwafundisha kuhusu umuhimu wa ukhalifa na baraka zake. Kisha anasema kwamba marehemu alikuwa akiwapenda sana watu wote, na kwa sababu yake juu ya kifo chake kila mtu wa Jamaat na wale wa nje wote wamehuzunika mno. Ndio maana katika jeneza yake watu wengi wameshiriki na wengine walikuwa wametoka mbali sana. Marehemu alikuwa na wake wawili. Alikuwa ameachana na mke wa kwanza, lakini ndiye aliyezaa naye. Alikuwa na mabinti wawili na wana wawili. Binti mmoja ameshaolewa tayari, yupo Australia, na wawili wanasoma Ghana na mmoja yupo Sierra Leone. Kutoka mke wa pili hana watoto. Mungu amghufirie na amrehemu na amnyanyue katika daraja na awajalie watoto wake kuendeleza mema yake. Jeneza inayofuata ni ya Amatussalam Sahiba, mke wa Chaudhry Salahuddin Saheb marhum Nazim Jaidad wa zamani na mushire kanuni Rabwa, ambaye tarehe 19 Oktoba alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mume wake aitwaye Chaudhry Salahuddin Saheb alikuwa mjukuu wa Chaudhry Abdullah Khan Saheb na Hamna Bibi Sahiba, ambao walikuwa maswahaba wa Masihi Maud alayhi wassalam. Yani babu yake na bibi yake walikuwa maswahaba. Mwana wake Bwana Nimuddin anaandika kwamba sifa za mama yangu zilizonivutia sana, moja ilikuwa kuzingatia sala zetu. Huu ulikuwa wajibu wake mkubwa ambao alikuwa anauangalia sana, kwamba yeye alikuwa akituelekeza kwa nguvu zote kwamba tusali kwa wakati. Nyumba yetu ilikuwa ikifanana na bweni. Jamaa zetu wengi walikuwa wakija kuishi nyumbani kwetu kwa ajili ya masomo yao na wakaishi kwa miaka mingi. Mama yetu alikuwa akiangalia sana kwamba watu wote wa nyumbani wanaswali sala kwa wakati. Alikuwa akiwafundisha watoto Qur'ani tukufu, na kwa ajili ya wakubwa alikuwa akiwateua walimu. Sifa yake ya pili iliyonivutia sana ni sifa yake ya ukarimu, jinsi alivyokuwa akiwahudumia wageni. Wakati mwingine mfanyakazi asipokuja nyumbani, yeye mwenyewe alikuwa akifua nguo za watoto wote, nguo za watoto wake na watoto wengine. Jamaa zetu walikuwa wakija Rabwa kwa wingi, na baba yetu mara nyingi kwa ajili ya shughuli za Jamaat alikuwa akiwa safarini. Mama yetu alikuwa akiwahudumia wote. Mimi nikiwa mtoto wake mkubwa,
alikuwa ananiuliza mara kwa mara kwamba niangalie kwamba wageni wasipate shida yoyote. Anasema kwamba mabibi zetu walikuwa wakiishi kwetu kwa muda mrefu, na sisi tulikuwa ndugu 6 na watoto wa familia pia walikuwa wakiishi katika nyumba yetu kwa ajili ya masomo. Lakini katika hali zote mama yetu alikuwa akiwahudumia kwa ubora wote kwa miaka na miaka. Wakati wa jalsa salana wageni wapatao 80 hadi 90 walikuwa wakija, na kwa ajili ya makazi yao na chakula chao tulikuwa tukiweka mahema nyumbani, na tulikuwa tukiwaandalia blanketi na kadhalika. Baba na mama wote walikuwa wakiwahudumia kwa moyo wote, na kila mmoja alikuwa akipata mapenzi ya baba na mama. Mpwa wake mmoja ameandika kwamba wakati wa masomo yangu nilikaa nyumbani kwake. Haijawahi kutokea kwamba jioni akatupatia chakula kilichopikwa asubuhi au chapati iliyopikwa jioni atupatie. Hapana, bali wakati wa asubuhi alikuwa akitupikia parata na kutupatia mtindi freshi. Alikuwa akiwajali watoto wote, alikuwa akiwapenda makhalifa na kuwatii kwa moyo wote. Kisha anasema kwamba watukufu hawa wametupatia hisia za mapenzi zilizopenya mioyoni mwetu. Kisha kuna binti mke wake Nabila Naim, anasema kwamba marehemu alikuwa sifa nyingi. Alikuwa akiswali kwa wakati, alikuwa anasoma Qur'ani tukufu na kusali sala ya tahajjudi, alikuwa mwenye kufanya subira, alikuwa halalamiki katika shida, na alikuwa anatafuta radhi ya Allah. Alikuwa akiwasaidia wanyonge muda wote, alikuwa tayari kwa ajili ya msaada wao. Alikuwa katika mstari wa mbele katika kuutii ukhalifa. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wake kwamba wawe na sifa hizi, na Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu na amnyanyue katika daraja. Jeneza inayofuata ni ya Bi Mansur Bushra sahiba, ambaye alikuwa mama wa Dr. Latif Quraishi sahib, ambaye tarehe 6 Novemba akiwa na umri wa miaka 97 akafariki dunia. Yeye alikuwa mjukuu wa maswahaba wa Masihi Maud alayhi wassalam. Alikuwa mjukuu wa Munshi Fiaz Ali Kapur Thalwi na Sheikh Abdul Rashid sahib, wote walikuwa maswahaba. Alipokuwa mtoto alikuwa na uhusiano mzuri na Hazrat Amma Jan. Marehemu akaendelea kuswali sala hadi umri wake wa mwisho. Alikuwa akisikiliza hutuba kwa makini. Alikuwa mama mtukufu, alikuwa musia. Dr. Latif saheb kama nisemavyo, yeye alikuwa mama yake, na siku za nyuma Latif saheb na mke wake walipofariki dunia, hawa marehemu hata katika uhai wao wakaendelea kumtumikia na wakafariki katika uhai wake. Mjukuu wake mmoja Bi Ismat Mirza anasema kwamba bibi yangu alikuwa muumini mwenye kuipenda sana jamaat na ukhalifa. Sijawahi kumwona mtu mwingine mwenye kufanya ibada zaidi kuliko bibi yangu. Marehemu alikuwa na tabia njema. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu na amnyanyue katika daraja. Baada ya sala ya Ijumaa nitasalisha sala yao ya jeneza inshallah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر